Bwana Yesu asifiwe. Tunamtukuza Mungu tena katika wakati huu na muda huu. Ni mwendelezo wa siku 70 za maombi ambazo tumekuwa tukimsihi Mungu na kumuomba kila wakati bila kuchoka, kila wakati bila kukoma. Ndio maombi ambayo Kristo anatamani pia. Biblia inapozungumza tukeshe kwa maombi, inazungumza kwa ujumla. Akili yetu inapaswa itumwe na ielekezwe kwa Kristo. Na hivyo basi niukumbushe, tupo ndani ya mwendelezo wa siku 70 za maombi. Na siku ya leo na wiki hii kwa ujumla ni siku ya 29 katika mwendelezo wa masomo yetu haya. Na siku ya leo tunaangalia habari nzima ya maombi kwa ajili ya wagonjwa. Ni kati ya kundi ambalo tunapaswa kulichukulia serious na bila discussion yoyote hii. Mgonjwa, tunafahamu, naongea na mgonjwa mtarajiwa. Tunafahamu maisha yetu ni maisha ambayo Mungu ndiye anayejua ratiba kamili. Na hivyo basi naongea na mtu ambaye pia yaweza kuwa ni mgonjwa. Ni mgonjwa wa kiroho, ni mgonjwa wa kimwili. Nazungumza kidogo hapa, mgonjwa wa kimwili ambaye ni mgonjwa, yupo kitandani, ana maumivu, ana mateso ndani ya moyo wake, mawazo ya kifo ndo yamejaa akilini, kwamba yeye hatapona, kwamba yeye ameambiwa hospitalini ya kwamba hautapona kwa huo ugonjwa. Nenda tukasubirie siku yako, nenda tukasubirie tarehe yako, nenda tukasubirie utaratibu kwa ajili ya kuzikwa, wewe hautapona. Nikutie moyo, kama una tatizo ambalo uliambiwa hivi, siku ya leo nikutie moyo, Yesu yupo kwa ajili ya kukuponya. Bwana asifiwe. Yesu yupo kwa ajili ya kukuokoa hata katika magonjwa ya kiroho yale. Yupo kwa ajili ya kukuokoa, kukutoa katika kitanda kile. Na nikukumbushe tu, Yesu ndiye mponyaji mkuu. Yesu ndiye anayeponya magonjwa. Nikumbushe hili, unapokuwa ukiombewa, wewe ikiwa ni mgonjwa, unapaswa kuwa na imani iliyotulia. Imani iliyotulia ndio imani ambayo mgonjwa anapaswa awe nayo. Imani iliyotulia, sifa zake kuu ni imani isiyokuwa na mashaka, ni imani isiyokuwa ya mhemko, ni imani ambayo unaamini tu ya kwamba yupo Mungu ambaye hata akiruhusu nilale mauti nitakuwa salama zaidi. Yupo Mungu. Imani iliyotulia ndio unapaswa kuwa nayo ikiwa wewe ni mgonjwa. Na ikiwa kuna mtu ambaye anasikiliza somo hili, wiki hii tutaombea wagonjwa Jumatano. Nikumbushe hili kwamba ikiwa wewe ni mgonjwa, yaweza kuwa ni kweli umesumbuka, umeenda hospitalini. Na kumbuka, tatizo la ugonjwa likija, lazima sekta kuu mbili liguse. Sekta ya kwanza uchumi. Sekta ya pili muda. Lazima ulichukulie muda hili ulisolve hili tatizo. Na ikiwa kuna mgonjwa yupo katikati yetu hapa, kuna mgonjwa yupo hapo popote pale alipo, nikukumbushe hili. Leo tutaomba kwa ajili yako. Na tutaamini ya kwamba kuwa na imani iliyotulia. Kwa mujibu wa fungu letu elekezi, tutasoma fungu letu elekezi Yakobo 5 mstari ule wa 15, ambapo maandiko yanasema kwamba na kule kuomba kwa imani. Pigia mstari imani. Imani inayozungumzwa pale ni imani iliyotulia. Unaweza kumwokoa mgonjwa yule, hata kama ametenda dhambi atasamehewa. Ni kweli Yesu anaokoa kupitia imani. Yesu anaokoa kupitia imani. Kumbuka, maombi kwa ajili ya wagonjwa sio mbadala wa tiba, bali ni nyongeza ya imani. Narudia tena. Maombi kwa ajili ya wagonjwa sio mbadala wa tiba, bali ni nyongeza ya imani. Tunaamini utapona. Kufariki ni mapenzi ya Mungu. Hakuna ambaye waga anakuja kukuombea kwamba ufe.
bali wakati tunaomba mapenzi ya Mungu yatimizwe. Hivyo basi, ikiwa wewe ni mgonjwa, siku ya leo ondoka na hili. Unapokuwa ukiombewa, unapokuwa ukijiombea, kuwa na imani iliyotulia. Acha mashaka, acha wasiwasi, acha mwemko. Mara tena unaanza kukumbukia kwamba kuna nguvu fulani inanifuatilia. Achana na hayo. Sisi tunalindwa kwa imani. Bwana kubariki. Kesho tutaendelea na masomo haya. Unapoendelea kufuatilia haya, kumbuka kushare kwa wenzako, kumbuka kutuma kwa wenzako. Leo kuwa na imani iliyotulia, na Mungu akubariki sana.